But it cannot eat. It's not getting it. Pita mbele huko. Ulipotea kimu bwana?
Why don't it ask you to show up? No sugar. Mikey, how are you? I'm going to go to the house.
Ile pickup usiwa, hata umewacha mbali sana, hiyo ni gari kabisa. Hiyo gari huo msei wangu. Nja kule nyuma, iko mbali. Zurudisha wa nini, usipi. Mimi sisi kumbuza, sasa nisikia hawa. Tuna kwa nyuma yangu, wala mkoja minende. Twende, wanakwambia. Ameenda mbali sasa. Ngoja. Mimi nakwambia usiache hiyo pickup. Twende. Pole kidogo. Gari ya mzee wake pia imeletwa. Vuta. Vuta. Thank you.
kuzunguka chukua kashukia kwa kule nyuma. Well,